0.7 million Kenya shillings. Shirika la VSO limewaleta pamoja vijana ama limewaleta pamoja vijana wanaojihusisha na kuokota taka hususan na plastiki ili kuelimisha na mbinu za kupata ufadhili kwa biashara zao. Joyce Moses wa shirika hilo amesema kwamba shirika hilo linawasaidia zaidi ya vijana 1000 wanaokota taka walio kati ya vikundi 60 katika kaunti ya Mombasa. Haya yote ni katika juhudi za kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana. Alikuwa akizungumza katika warsha ya siku moja ambayo iliyoitwa jukwaa la mtandao wa biashara. Warsha ambayo ilileta pamoja mashirika ya ufadhili kama vile benki, serikali za kaunti ama ya kaunti ya Mombasa na Wizara ya Mambo ya Vijana. We are a waste management company. When we deal with waste recycling, ambayo tuafanya conversion of plastic waste into cooking gas. Ile gesi yetu ya kupikia nyumbani, tuwa kwa tunatumia takataka kutengeza. Inatupatia platform sisi kama green entrepreneurs kuexpress views zetu na our grievances na kuboresha zaidi kazi zetu kule mashinani. These are young people are coming up with business ideas. And therefore, some of them do not have access to training programs, to startup capital, and any other linkages. So it now brings these stakeholders today, watakuja wakae na vijana, waongee na wao, waambie vile watasaidiana pamoja. Sisi kwetu kama Waste Work, sahi tukiwa empower tunawaita young green entrepreneurs kwa sababu wako kwa green economy. So tunawawezesha vipi? Tunawapa masomo za aina tofauti, that is life skills. Tunazita foundationals training. Tunawajulisha mambo ya mafunzo ya kipesa, that is financial literacy, na pia waweze kukua katika vikundi kwa sababu unapata wakifanya kazi wakiwa peke yao, si wengi sana wanaweza pata support, hata mashirika mengine hayawezi kuwafikia wakiwa peke yao. Bila shaka kwenye mdoso kwa mdoso.